Wewe unaona nini? Shirikisho la mpira duniani FIFA, wao wametuwekea dakika 90 ndo dakika sahihi kabisa kwa wachezaji kucheza, yani kiafya. Sasa hilo hilo shirikisho la duniani FIFA wakabadilisha, wakatuwekea lisali moja na nusu. Waona hisi kwa wachezaji itakuwa ni nini? Na wadisturb itakuwa ni kitu gani? Ah, itakuwa ni shida kwa sababu unajua mtu anaishi kwa mazoea. Unaona? Eh, sasa unapokuja kubadilisha swala hilo kusema kwamba wacheze lisali moja na nusu utakuwa na overdose. Eh, ni kama mgonjwa anakuwa ame overdose. Dawa, mimi naona wabakie tu na dakika 90 zile zile. Ini Master TZ Online TV, mimi Mesha Pochak, Renisha Kioneli, Mr. Mi Confidence, Mr. Kujiamini MLOP, nipo katika jiji la Mbeya. Eh, right now Master TZ Online TV tuko mkoa Mbeya na tupo katika soko kubwa kabisa, soko la Kabwe. Na hapa sasa hivi unapotuona tupo katika ofisi kubwa kabisa ya computer, Kenlink Computer, ofisi namba 103. Eh, kwenye eneo hili hapa la Kabwe. Liko YouTube golofani hivi, ukifika hapo ofisi namba 103 nahitaji kompyuta kali kabisa kutoka kwa Kenli ma kompyuta, basi wewe njoo hapa Mbeya Kabwe utajipatia kompyuta kali kabisa. Ah, leo tumekuja Mbeya, swali letu ni moja tu, swali kuuliza, je, shirikisho la soka la mpira duniani FIFA walipanga kuwa dakika 90 ni dakika sahihi kabisa ambazo zinawatosheleza wachezaji kucheza uwanjani, lakini dakika 90 hizo hizo ndo lisali moja na nusu. Sasa tunataka kujua umakini wetu, je, kwamba watu wanafahamu dakika 90 ndo lisali moja na nusu? Ini Master TZ Online TV, mini Meshack Poshack, Reni Shakioneli, Mr. Mi Confidence, Mr. Kujiamini, nyuma kamera ni Master TZ CO. Hebana, niko na mshikaji hapa anauza mapamba makadi, ninaona matrack ya, sindio? Hebana, niko na mshikaji hapa, hapa tuko Mbeya right now, Master TZ Online TV, na hapa unaangaliwa live na Master TZ Online TV. Ongela sana, majina yako naitwa nani ndugu yangu? Angalia na kamera. Majina naitwa Sajile Shote Makati. Asajile. Ndio. Eh bana, wewe ni mshabiki wa mpira? Ndio. Shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA niliweka dakika 90 ndio dakika sahihi kabisa kwa mchezaji kucheza. Yaani kwa mchezaji kucheza kwa sababu zinamtosheleza. Lakini shirikisho hilo hilo la mpira wa miguu duniani likiweka lisali moja na nusu, wewe unahisi nini kwa wachezaji itakuwaje yani? Bana, mimi kwa mtazamo wangu naona hapana, kwa dakika walizoweka 90 ni sahihi kabisa. Na watosheleza. Na watosheleza. Lisali moja na nusu kwamba watazidiwa au itakuwaje? Hapana, watachoka sana. Watachoka sana wachezaji. Ndio. Bana, kwa hiyo zinatosha zile zile dakika 90. Ndio. Bana, wewe hapa Tanzania ni Simba ni Yanga? Ni Simba. Ah, Msimbazi au vipi? Au vipi? Na mnakwenda tu ya nusu finali kule nani? Tunisia, Morocco. Ndio. Ongela sana. Eh bana, yeye anasema bana bora zibaki dakika 90. Niko na Asajile. Anasema bora zibaki dakika 90. Lisali moja na nusu itakuwa kidogo na lose, wachezaji watachoka sana. Ini Master TZ Online TV. Leo tuko Mbeya hapa, tumekuja kupata habari za hapa na hapa. Niko na mkali hapa. Mambo vipi mwanangu? Naona umekula mabegi kibao ya kutosha mwanangu. Eh bana, unaitwa nani? Right now unaangaliwa na Master TZ Online TV. Naitwa Fordisan. Fordisan. Eh, watu wa ukingani nini huko? Gani huko? Na sanga wakina tuwe. Eh bana, hii ni Master TZ Online TV na sasa tunakuangalia. Swali letu ni moja tu. Tunauliza kwa shirikisho la mpira duniani FIFA waliweka dakika 90 ndo dakika sahihi kabisa kwa mchezaji kucheza. Wewe ni mshabiki wa mpira pia? Kingani hapa bongo? Simba uongo. Watoto msibaki. Shirikisho la mpira duniani FIFA waliweka dakika 90 ndo dakika sahihi kabisa kwa mchezaji kucheza mpira wa miguu, yani ndo zinamtosheleza. Je, shirikisho la soka la mpira duniani FIFA wakibadilisha, wakiweka lisali moja na nusu, wewe unahisi kitatokea nini hapa kwa wachezaji? Moja na nusu. Maana walipanga kipindi hicho, maana walipanga dakika 90 ndo dakika ambazo ziko sawa na walivyoangalia kwamba muda ambao utatumika wa kucheza ndio utakuwa muda sahihi kuliko muda ambao utawekwa zaidi ya masaa mawili au matatu manne. Kwa hiyo unahisi kama vile lisali moja na nusu itakuwa ni inawachosha sana wachezaji au wachosha sana? Kwa bora zibaki zile zile bwana Sanga, kwa mtazamo wako? Zile zile zibaki zile zile. Dakika 90. Lisali moja na nusu watachoka. Ah, watachoka. Unaitwa nani dada? Naitwa Sofia. Sofia na? Nestori Bion. Sofia. Sofia, wewe ni mshabiki wa mpira? Ndio. Unashabikia timu gani? Yanga. Yanga. Mm. Ah, kwa shirikisho la mpira duniani FIFA waliweka dakika 90 ni dakika sahihi kabisa kwa mchezaji kucheza. Wewe unahisi kama wakiwaekea lisali moja na nusu unahisi kitawatokea nini? Yaani kwa sasa hivi dakika 90 ndio dakika ambazo wachezaji wanacheza.
Sasa hilo hilo shirikisho likawabadilishia likawekea lisali moja na nusu. Uona hizi kitatokea nini kwa wachezaji wa soka? Ah, kwa kweli hapo mimi hapo sina jibu la kutoa. Jibu la Unahisi watachoka, unahisi ndo vitakuwa vile vile? Unahisi watachoka. Watachoka sana sababu lisali moja na nusu ni muda mrefu sana. Wazibakizie zile na mada ikatisi. Right now tuko pande za Mbeya. Leo hii tumetembelea Mbeya na tupo katika soko kubwa kabisa. Soko la Kabwe. Soko la Kabwe. Yaani ukifika Mbeya basi lazima tufike Kabwe hapa ambapo watu wameweka mahitaji mbalimbali. Niko katika maduka mbalimbali hapa Master TV Online TV. Niko na wakali hapa. Bana vipi mama? Fresh. Sana mwanangu. Bana hii ni Master TV Online TV. Kwanza kwa majina yako unaitwa nani? Naitwa Astori. Nani? Naitwa Stone Tayo. Stone Tayo. Bana Stone Tayo. Shirikisho la soka la mpira duniani waliweka dakika 90 kama ndo dakika sahihi kabisa kwa mchezaji wa mpira kucheza. Lakini hilo lile shirikisho la mpira duniani wakabadilisha dakika 90 wakakuwekea dakika lisali moja na nusu. Wewe unahisi kwa wachezaji kitawatokea nini? Itawakosti sana kwa wachezaji kwa sababu wameenda nje ya time ile inatakiwa kuchezwa kwenye mpira. Kwa hiyo inatakiwa waongezee time ili yani kipindi kiende vizuri. Sometimes unaweza ukafunga yani hata kwenye mchezaji unaweza ukafunga hata dakika 5 au 2 zinaweza zikahusika kufanya mabadiliko kwenye mchezo akafunga magoli. Kwa hiyo unaona kama lisali moja na nusu ni sahihi kabisa au zibaki zile dakika 90? Mimi naona dakika 90 zile zinatosha. Lisali moja na nusu itakuwa lisali moja na nusu naona muda ni yani hapo hivi itakosti sana kwa sababu watu tushakuwa na attention ya dakika 90 zile. Kwa hiyo ikiwa dakika 90 inafaa zaidi. Fabile. Eh. Bana ametisha sana mwanangu hapa tuko naye katika soko la Kabwe naye amefika hapa kwa wewe ni muuzaji au naona unapata mahitaji hapa na pale? Mimi mahitaji hapa na pale. Bana mambo vipi mka? Unaitwa nani ndugu yangu? Jay Boy. Naona umekula jezi ya mwananchi ya Msimbazi. Yeah. Ngera sana wewe ni Simba kabisa dam. Yeah. Kindaki yani. Kinyama. Bana shirikisho la mpira duniani waliweka dakika 90 ndo dakika sahihi kabisa kwa mchezaji kucheza. Sasa hilo shirikisho la mpira duniani FIFA wakabadilisha wakakuwekea lisali moja na nusu. Uone hizo wachezaji kitawatokea nini? Hapo ni changamoto tu kwa upata wachezaji kufuatana na muda ambao wameweka. Kwaona hizo dakika 90 sahihi kabisa kuliko lisali moja na nusu. Ni bora dakika 90 kuliko lisali moja na nusu kwa sababu dakika za mchezo ni dakika 90. Kwa lisali moja na nusu itakuwa kidogo na vuruga ratiba ya mchezo. Bana asante sana mwanangu. Bana niko na mkali hapo wa Msimbazi amekula kodi kabisa. Bana nyie mnahisi mtatoka nini kule Moroko? Leo tutatoka ya Mungu mengi bana. Mungu mengi. Bana ametisha sana mtu wangu wa Simba ametisha sana. Hii ni Master TV Online TV na tunaendelea kupata habari za hapa na pale maeneo ya Mbeya. Master TV Online TV. IKEA Technology tunakulipia nauli yako. Ndio, hii haijawahi kutokea. Sasa ukifika dukani kwetu kuna kompyuta ya aina yoyote ile, basi swala la nauli yako sisi tutaligharamia. Kama upo ndani ya Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza na Dodoma, basi ukifika dukani kwetu kununua laptop tutakurudishia nauli yako. Usiwaze mara mbili, daka chombo cha safari na karibu sana IKEA Technology. Kama upo Dar es Salaam, tupigie 0763388170 na kama uko Mbeya 0762916023, Dodoma 0762919535 na Mwanza ni 0763381766. Karibuni. Yaani mwanangu vipi mambo? Kama kawa mkali. Angalia kamera ile pale. Bana mko poa kabisa. Bana, nyie ni washabiki wa mpira kama mimi au? Ya kama kawaida mzee. Wewe timu gani wewe? Mimi mwananchi. Wewe mwananchi na wewe? Mimi uongo sio mshabiki. Wewe ushabiki. Bana wewe mzee wa mwananchi. Shirikisho la mpira duniani FIFA wameweka dakika 90 kuwa ndo dakika sahihi kabisa kwa wachezaji kucheza. Hilo shirikisho la mpira duniani FIFA wakabadilisha wakaweka lisali moja na nusu. Waona hizo wachezaji kitawatokea nini? Kwa hapo sijaelewa wenyewe wamefikiria nini mpaka kuweka hivyo. Yes. Unaona kama vile ni dakika 90 labda wenyewe wamebadilisha kwa sababu ya mtazamo wao au labda imekuwaje? Narudia swali kidogo hapo. Dakika 90 ndo dakika ambazo sasa hivi zimewekwa na shirikisho la mpira duniani FIFA kuwa ndo zichezewe mpira mpaka unamalizika. Hata ukibeti tunabeti ndani ya dakika 90.
Ah, sasa hilo hilo shirikisho la mpira duniani FIFA likabadilisha, likaweka lisali moja na nusu kuwa ndo wacheze. Wewe unahisi wachezaji kitawapata nini huyu? Eh? Ah, yani swali lako hapo nadhani ni kama lina mtego hapo. Nadhani mpaka sasa hivi bado ni tunacho ni dakika 90. Eh. Haijabadilishwa bado. Haijabadilishwa. Sasa kimfano ndo wanabadilisha, wanaweka risali moja na nusu. Wewe unahisi nini, ni sawa aliweke risali moja na nusu au unaona ni sawa zibaki dakika 90? Ah, yani hapo inategemeana na nani hiyo mechi na yani hiyo mechi nataka nini? Yani kama ni mechi ya mtoano, umefika muda wa dakika 90, matokeo hayajapatikanika ndio zinakuja zile dakika 120. Eh, ndio. Eh, hiyo pia inamsaidia kwa mchezaji ni kuongeza awe na nguvu za kucheza muda mrefu zaidi. Eh, yani hata kiwango chake nini kinapanda. Wewe unahisi tuongezee ile risali moja na nusu? Ah, kuongezea hapo zani kama itakuwa sahihi, maana inaweza kaa inachukua muda mrefu, lakini kama ni mechi inaruhusu kuongezeka muda wa ziada, ule muda wa extra time. Eh, inakuwa sahihi, lakini kwa kuongeza hapo kidogo inakuwa changamoto kulingana na muda wenyewe jinsi ambavyo wameupanga yani mwanzo yani. Oh, ni bora zibaki zile dakika 90. Eh. Eh bana, mwanangu wa mwananchi amesema bora zibaki dakika 90. Hii ni Master TZ Online TV. Mimi ni Meshack Ponshack, Reni Shakioneli. Tuko maeneo ya Mbeya hapa, niko na wakali kibao, yani Mbeya imeshamli ile mbaya. Bonge moja la jiji. Eh bana wanangu, vipi mambo? Bwana sana sana wakali. Unyama ni mwingi. Bana wewe ni mshabiki wa mpira bwana. Sana. Sana, timu gani wewe kibongo bongo hapa? Eh bana Mbeya wanangu, Yanga ni wengi kichizi yani. Mbeya, eh bana Yanga ni wengi kichizi. Eh bana, dakika 90 ndo dakika ambazo shirikisho la mpira duniani wameweka kuwa ndo sahihi kabisa kwa mchezaji kucheza. Hiyo hiyo shirikisho la soka la mpira duniani wakabadilisha sasa. Wakakuwekea dakika, wakakuwekea lisali moja na nusu. Wewe unahisi kwa wachezaji kitawatokea nini? Ah, yani kutokea kwamba ni mchezo, chochote kinatokea tu. Si unajua mambo ya mchezo yatabadiliki. Kwa hiyo ni mpira ule unachezwa. Kwa hiyo ni dakika 45 kipindi cha kwanza kinasema, dakika 45 kipindi cha pili naye kinasema kitu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ni bora zibaki dakika 90 au labda wabadilishe watuwekee ile lisali moja na nusu. Zibaki dakika 90. Zibaki dakika 90. Sasa moja na nusu itakuwa inazingua. Kwa uongo. Eh bana, na nyie mashikaji mnaona vipi hapa? Eh, miwani mzee huyu. Wewe unaona nini? Shirikisho la mpira duniani FIFA, wao wametuwekea dakika 90 ndo dakika sahihi kabisa kwa wachezaji kucheza yani kiafya. Sasa hilo hilo shirikisho la duniani FIFA wakabadilisha, wakatuwekea lisali moja na nusu. Wewe unahisi kwa wachezaji itakuwa ni nini? Na wadisturb itakuwa ni kitu gani? Ah, itakuwa ni shida kwa sababu unajua mtu anaishi kwa mazoea. Unaona? Eh, sasa unapokuja kubadilisha swala hilo kusema kwamba wacheze lisali moja na nusu, utakuwa na overdose. Eh, ni kama mgonjwa anakuwa ame overdose dawa. Eh, mimi naona wabakie tu na dakika 90 zile zile. Zile zile zinawatosha. Eh. Eh bana, wakali wa Mbeya wametisha sana. Hii ni Master TZ Online TV. Tuko Mbeya right now. Tunaendelea kupata vitu vya hapa na pale. Hii ni Master TZ Online TV. Bado tuko kwenye soko kubwa kabisa, soko la Kabwe. Eh, nimechili hapa soko la Kabwe. Bana, kuna mambo mengi sana hapa Kabwe. Eh bana, mambo vipi wanyama hapa? Sana, inakuwaje? Sana, mko poa kabisa? Tuko poa kabisa. Hapa mwanangu. Safi kabisa. Eh bana, nyinyi ni washabiki wa mpira? Yes, yes. Nyinyi mmekuja kupata mahitaji kama sisi au vipi? Au nyinyi ni wauzaji hapa hapa mnapiga mishe? Tunapiga misha hapa hapa na chapia misho. Eh bana, dakika 90 ndo dakika ambazo sahihi kabisa ambazo shirikisho la mpira duniani FIFA waliwaekea wachezaji kuwa wacheze. Eh bana, wewe si mshabiki wa mpira umesema? Timu gani hapa bongo kwanza? Bongo. Yanga. Da, eh bana Mbeya, Yanga ni wengi kichizi. Eh, dakika 90 ndo dakika ambazo sahihi kabisa ambazo FIFA wamesema kwamba zichezewe na wachezaji. Sasa FIFA hiyo hiyo wakabadilisha sasa, wakatuwekea lisali moja na nusu. Wewe unahisi itatokea nini kwa wachezaji? Itakuwaje kuwaje? Kwanza inaweza ikatokea wachezaji kuchoka kwa mara kwa mara. Kwao ndo maana wakaweka dakika 90. Ndio maana ukapunguza hata zile ambazo zilikuwa 100 na ngapi huko, ukapunguza kuweka dakika 90. Ah, mwanzo zilikuwa zinakuwa mpaka 120 zile wakiongeza za extra time. Yeah. Bora dakika 90. Bora dakika 90. Oh, unaona kabisa kwa FIFA bora waache dakika 90, lisali moja na nusu wasituwekee. Yeah, inatosha. Bana, unaitwa nani umesema? Naitwa Boasi. Niko maeneo ya Mbeya leo. Leo tumekuja Mbeya Master TZ Online TV, na hapa tuko kwenye soko kubwa kabisa, soko la Kabwe.
bonge moja la soko bana, ukifika Mbeya bana ukitaka mahitaji yako ya kila kitu, basi wewe fika katika soko la Kabwe ambapo kuna mahitaji ya kila aina, masimu makali, pa makali, vyakula, yani ni vitu vingi tu hivyo, mambo ya hardware unapata hapa Kabwe katika mkoa wa Mbeya. E bana, niko na wakali hapa. Mkali unaitwa nani umesema? Naitwa Majogoro. Majogoro au vipi? Wewe ni mshabiki? Shabiki wa timu gani? Kwa Bongo. Kwa wow, kwa timu yoyote ile Ulaya, Bongo. Man City. E bana, dakika 90 ndo dakika ambazo shirikisho la mpira duniani FIFA walipanga kwa wachezaji kuwa wajicheze. Ndo sahihi kabisa ambazo zimepitishwa na shirikisho, limepeleka katika mashirikisho yote ya mabara na mpaka ya nchi. Hilo hilo shirikisho la mpira duniani wakabadilisha dakika 90, wakatuwekea lisali moja na nusu. Wewe unahisi itatokea nini kwa wachezaji? Kwa upande wangu haitazitokea chochote, sababu lisali moja na na nusu na pamoja na dakika 90 ni vitu sawa. Kwa hiyo wakibadilisha iko hivyo, ama shida itakuwa. Oh, haita wa disturb au mambo ya nini? Oh, na hisi ni sawa. Ni sawa. Na watosha. Na watosha. Bana, Majogoro ametisha leo Mbeya hapa. Bana, ni mshikaji wa Manchester City. Ndio mshikaji pekee kabisa ambaye amelipatia sawa kabisa swali letu la dakika 90. Tuko maeneo ya Mbeya hapa, mwanangu umetisha sana na mkali wake ametisha sana. Tuko maeneo ya Mbeya, soko la Kabwe, tunaendelea kupata vitu vikali. Niko na wakali hapa wanangu sana sana bwana, umetisha sana. Habari yako dada? Wazima ni? Wamkopoa kabisa. Bana, tulia tukoje tu, uko live hapa. Tulia tukoje tu. Wewe ni mshabiki wa mpira? Ndio. Timu gani unashabikia hapa? Yanga. Oh. Wananchi kabisa. Shirikisho la mpira duniani FIFA wameweka dakika 90 ndo dakika sahihi kabisa kwa mchezaji kucheza. Waona hizi kama wakibadilisha dakika 90 wafu wakatuwekea lisali moja na nusu. Unaona wachezaji wa mpira, hasa wachezaji wa timu yako ya Yanga, itawatokea nini? Hamna kitakachowatokea. Unahisi kwamba wakitoa dakika 90 wakatuwekea lisali moja na nusu itakuwa sawa kwa wachezaji? Kwa wachezaji? Ndiyo, itakuwa sawa. Kwa nini? Dakika ni zile zile 90. Zile zile 90. Lisali moja na nusu na dakika 90 zote ni zile. Bana, umetisha sana. Unaitwa nani umesema? Naitwa Sesi. Sesi, Sesi ametisha sana, ni mshabiki wa Yanga, amesema dakika zitakuwa sawa. Ni zile zile 90 tu. Asante sana Sesi. Ili Masta TV online TV, tuko maeneo ya Mbeya hapa, niko na mashikaji kibao. Tunaendelea kupari. Yaani hivyo tu. Masta TV online TV. Tuko maeneo ya Mbeya hapa. Bana, mambo vipi mkali hapa? Kama kawa, uko poa kabisa. Unaona unaangalia mipira. Bana, huyu ni mshabiki kabisa. Bana, unaitwa nani kwanza? Oden, wewe mshabiki wa timu gani? Au Man City? Ndio. Ah, umekula jezi kabisa ambao unaishabikia wewe. Ndio. Wewe mna msimu huu utakuwa ubingwa au? Lazima leo ndo unajihakikishia. Leo unajihakikishia uongo. Bana sawa. Shirikisho la mpira duniani FIFA waliweka dakika 90 ndo dakika sahihi kabisa kwa mchezaji kucheza. Yani ndo zinawatosheleza. Wao hilo hilo shirikisho la mpira duniani wakabadilisha, wakatuwekea lisali moja na nusu. Wewe unahisi kitatokea nini wachezaji? Ndo kile kile, saa moja na nusu dakika 90 ndo kitu kile kile. Sawa kabisa. Kwa haitatokea chochote. Amna. Bana, katisha sana Oden, anasema kitu ndo kile kile, akitatokea kitu chochote. Bana, huyu jamani mshabiki kweli kweli. Bana, dakika, wewe ni mshabiki wa mpira? Ndio. Unashabikia timu gani? Yanga. Yanga wongo. Kwa hiyo ni mwananchi kabisa? Ndio. Ndakinda. Ndio. Dakika 90, swali langu hili moja. Dakika 90 ndo dakika ambazo sahihi kabisa kwa wachezaji, ambazo zimepangwa na shirikisho la mpira duniani FIFA kwamba ndo zinatosheleza. Shirikisho la mpira duniani likabadilisha dakika 90 wakatuwekea lisali moja na nusu. Uona hisi wachezaji kitawatokea nini? Matukio mabaya. Kitawatokea matukio mabaya. Maana muda ni mchache. Itakuwa muda ni mchache? Bora zibaki zianze dakika 90. Ndio. Lisali moja na nusu? Ndio hakika. Tulitoe wao. Bana, dada ametisha. Umesema unaitwa nani? Mimi naitwa Zeus. Zeus. Zeus amesema matokeo yatakuwa mabaya, yani lisali moja na nusu litakuwa ni chache. Hii ni Masta TV online TV. Asante sana dada, tuko maeneo ya Mbeya hapa, tunaendelea kupata habari za hapa na pale. Masta TV online TV, niko na mashikaji kibao. Mambo vipi wanangu? Sana sana vipi? Sana sana. Ni hivyo tu wanangu, tunaendelea na Masta TV online TV. Tuko namna hapo. Vipi mashikaji? Sana sana. Fresh kabisa. Bana, nyote hapa ni wenyeji wa Mbeya hapa? Yeah. Wote mnakaa Mbeya hapa hapo?
Ebana tuko Mbeya hapa eneo la Kabwe. Alafu naona kama vile nimefika kwenye ofisi ya kubeti. Ebana namna hiyo hapo. Ebana nyinyi ni washabiki wa timu gani? Mshabiki wa Simba. Mshabiki wa Simba. Mtatoka safari hii mkienda kule Moroko? Uhakika. Uhakika wangu. Ebana shirikisho la soka la mpira duniani FIFA wameweka dakika 90. Ndio dakika sahihi kabisa kwa mchezaji kucheza. Yaani ndio dakika sahihi kabisa kwa mchezaji kucheza. Lakini ilo shirikisho la mpira duniani FIFA wakatubadilishia dakika 90, wakatuwekea lisali moja na nusu. Waona hizi wachezaji kitawatokea nini hapa? Ni improvement kwa kama dakika 90 si safi tu wakishapata matokeo maana wafiki dakika 130. Zile hawafiki. Sasa wakabadilisha sasa FIFA wakatuwekea 100 na wakatuwekea lisali moja na nusu wakatoa zile 90. Waona hizi wachezaji itawatokea hali gani? Hamna kitachotokea. Kwaje? Si safi tu. Kwa safi. Ni ile tu si kuna kubadilishana wachezaji. Kuna mazoezi kwa ajili ya mpira. Kwa utakuwa kitoa substitution. Zile sabu zinabadili na cheza mpaka dakika na 150. Ya Mwairubi hapa. Mwairubi uongo. Wakina mwamwa wako wengi sana Mbeya hapa. Unajua hapa ni ukisa na nini ndio imani yetu brother. Eh bana, wewe mshabiki wa timu gani? Naona umefika hapa kwenye ofisi ya kubeti. Mimi ndio sana mpika Yanga. Yanga uongo. Wananchi na mmeshampiga mtu goli mbili. Ndio, uhakika. Uhakika. Shirikisho la mpira duniani FIFA wameweka dakika 90 ndo dakika sahihi kabisa kwa mchezaji kucheza. Yaani hata sisi tukibeti hapa tutabeti ndani ya dakika 90. Au vipi? Sasa hilo shirikisho la mpira duniani FIFA wakatubadilishia dakika 90. Wakatuwekea lisali moja na nusu wachezaji ndo wacheze. Uone hisi mwanangu wachezaji kitawapata nini? Mimi labda nafikiri hapo kusema inaweza kuwa labda ni sababu ya uchovu, afu hata ile timu labda ambayo imepata matokeo. Labda inaweza ikashindwa ku gain momentum ile ambayo ndo ilikuwa nayo. Hata pia huyu kocha labda upande mwingine ambao ndo ame lose game anaweza kaa na ambition nyingine, yani game akaiwa katika plani nyingine ambayo inaweza nini ikawapatia ushindi. Mimi ninavyoona ila ni kitu ambacho ndo hakiwezekani, sidhani kama labda anaweza kufanya hivyo. Maana mimi ndivyo sikia kwamba nataka nini ndo apunguze muda, sio tena muda uwe mkubwa kwenye saa moja na nusu. Kwao anataka waweke wazitoe dakika 90. For me dakika 90 hizo zinatosha. Wasiweke lisali moja. Hapo labda weke tu kama kusema labda nani ndo ongeze basi ziwe 100, ila sio kusema 150 inakuwa sio.